kona bakari chupa nondo mamnyeto. Haya Kika pasi ndani Halfani mbaru kame tingineza mpira Bakari Nondo Mongezeo kasi Bele katika lango la Posto ina Obre Chiru akasa Anaingia Obre Chiru Nige Bakari Nondo Anakai mara Nondo Bakneto Kuna hatari yoyote kichwa cha Edus Chimba kuna madhara yote kwa KMC nao nataka kufanya kitu cheza Ishi Manula chini kama itashindikana kupata alama tatu apate moja kuliko kupoteza kabisa lakini yote tutajua baada ya dakika 90 mpira kitolewa je na anapata kona mapema KMC utoa nje Yanga mkutano na Hashim Musa uso kwa uso kaburi haya Fika pasi ndani, Halfani mbaru kame tingineza mpira, Bakari Nondo Kwa Jonas Gerard Mkude Yaza mpira mwede ndani huko Mchina mnito Mposto hii, kwa nakai mara hata msini, nangosha hape Morris Nondo Mwamnyeto Ayubu Lianga Panalazimika kufanyika mabadiliko Yaribio lile suri mpira unapanda moja kwa moja kambani Eli Sasi Anaupeleka kati Nani Bakari Nondo Mwamnyeto Na bao la pili la Coastal Union Mangushi